Kisoma kwenye historia ya kanisa la kwanza, basically Matendo ya Mitume, what you will discover is neno wa Kristo lenyewe halipo. Imetajwa mara, kwa Biblia yote imetajwa mara 3, kwenye Matendo ya Mitume imetajwa mara 2. Mara ya kwanza ilitajwa kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari 26, ambayo sio kanisa lilijiita wa Kristo. You have to know a bit of history ya neno wa Kristo. Neno wa Kristo haikuwa church term, haikuwa neno terminology ya kanisa, sio term au terminology, moja wapo kati ya hizo mbili. Haikuwa term ya kanisa ambao walikuwa wanataka kuitana wa Kristo. Wapagani wa Antiokia ndo waliita wanafunzi kwa mara ya kwanza. I can tell you ni kwa sababu ya msitizo wao juu ya neno Kristo. Kwa sababu kila sehemu walimhubiri nani? Kristo. Sehemu ya pili ambayo neno Kristo limetumika ni Agripa alitumia mbele ya Paulo. Paulo alikuwa ameitwa kwenye kesi, anatakiwa kujibu. Akaanza kumuuliza, akatumia chance hiyo kutaka kuhubiri Injili. Paulo alikuwa ni mnoko sana kwenye kuhubiri. Hajali mazingira. Yaani ukimleta mahakamani, mjiandae. Sasa mkajaa roho mahakamani. Kwa in that chance akamwambia Agripa, "Je, waamini manabii?" Sasa hiyo swali maana yake nini? Ukisema naamini maana yake nini? Simtego, anaeleza unachoamini ni nini. Kwa hiyo akasema, unafikiri kwa maneno yako machache unaweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Hiyo ni second use. Sehemu ya tatu ambayo neno wa Kristo limetumika ni yenye mazingira ya persecution, ni kwenye waraka wa kwanza wa Petro, ambao Petro alisema mtu yeyote akiteswa kwa kuwa ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu. Kwa hizo mara 3 tu zimetajwa kwenye Biblia. Na kwenye mazingira yote it was not endorsement. Sio kupitisha ya kwamba hivi ndivyo nafasi kuitwa. I don't have a problem mtu akiitwa Mkristo. Katika mazingira haya yote, waliotumia wa kwanza ni watu wa Antiokia, waliotumia wa pili ni mtu ambaye hakuwa muamini, Agripa, waliotumia wa tatu Paulo, ni Petro, kwa ajili ya waamini waliokuwa wanateswa. Nitakwambia influence imetoka wapi? Wanaowatesa. Kwa sababu walikuwa wanatesa nini? Wanaowaita wa Kristo. Kwa hiyo sasa nasema hivi, kwa sababu wakati TET nchi pamoja na watu walikuwa wanatesa kanisa, walikuwa wanasema tuwaue wa Kristo. Ndio maana wakasema mtu akiteswa kwa sababu ni Mkristo asione haya. Haleluya.